Paka mwisho wa mwezi. Lakini hiyo chakula iko kabisa. Yeah, chakula iko sawa lakini ni kidogo manzi. Baba alitoka Mandera. Kwa nini alitoka Mandera ni nyata bana shtuka? Aje. Bana shtuka mimi ametoka Mandera anasikia tu nyinyi anapiga tu kelele story. Huyo mama. Nyinyi bana angeleta chakula. Mama analeta chakula kidogo. Mama analeta chakula gani? Chakula hii. Sasa mtu angele mtu mbeko na meli ndogo ni hii. Mtu mbeko na meli kubwa ni hii. Mtu ngele kanga mia. Wewe amekonda sijui shida yako ni nini ore. Sasa wewe anagomplain. Wewe chakula nani anasema chakula kidogo? Sasa ile chakula naombea huyu kijana. Chakula anaambia kijana mwenye anasema si mtu anagombelea tumbo yake. Sasa si mtu kama ana pesa, ni wewe una pesa maybe iko nayo. Mimi niko na pesa. Sasa wewe una chakula. Yeye ana chakula, sasa wewe mbona anagombelea? Amebebea tumbo manene. Ni njaa, mbona akuikubwa? Sasa wewe hii ni laana kuna vitu. Unajua hata niambia kitu moja re. Jozi alienda Mandera. Galikuwa anabeleka mastana yangu. Halima. Anajua Halima. Halima anajua. Dada ya Galigalo. Anajua yoyo. Sasa Halima, aligua naenda galeo kwa mtu kwa Hussein. Hussein aligua na wa yeye. Sasa mimi aligua hende kwa kina na Halima, aende kwa kina Hussein. Lakini alikuwa aenda jukwe ngami. Ngamia. Baba Hussein alikuwa amesema anabiana ngamia ngapi? Mbili. Anabiana ngamia? Mbili. Aje mbe? Mbili. Mimi akasema bwana anataka ngamia ngapi? Ngapi unataka? Akasema mimi anataka ngamia ngapi? Ngapi? Tuambie. Tano. Unataka ngamia ngapi? Kani nyapana jua? Hapana jua. Ngamia tunaenda the rounding kila mahali. Mimi halibata ngamia 47. 47. Aye. Ngamia. Ngamia 47. Ukinunua nini? Halima ni malikia re. Aye. Halima ni malikia. Aye. Sasa ngoja bana story bana hako hapo. Sasa mimi hakaona Halima. Halima, agafika huko sasa mtu anashangaa, galigala, baba ke kijana Hussein, kijana baba ambaye, yeye na Halima analewa kwake. Galigala Hussein anawa gata, abana analewa tae, sasa yu baba yake anashangaa, kani ya mtu anagonda na mdagala, sasa anambia galigalo, kijana yangu ati kijana yako na shingo kubwa, migonda, sasa anakangamia, sasa, mbili haligasereka lakini. Lakini ajiyesa lakini oh lakini amekuja maribu starian are oi eh maribu starian kalikuwa anaangalia chakula unajua kama anaangalia chakula kuna hii mtu mmoja alikuja akabacha gikuyo anabacha gikuyo anaongeza maji mimi ataliambia alimu mugu mmoja are hakke mungu abacha mado ameolewa na gikuyo ama mtu mmoja kijana yangu abude Abudi kama naolewa na galigale bwana gabudi anja mongeza abudi bado kwa shule galigale kama naoa mtu ambaye anaitwa nani anayo huyu jamaa anaitwa nani kama abudi kama naoa gikoyo kama naoa mwende no bwana mwende mwende kama mkuja kwa kichangu warimo bwana warimo njere kuna mtu anaitwa njere anaongeza maji kwa kile kitu sasa kuna mtu mgikoyo mmoja likuta Mucho anaongeza maji getu wagefika sherehe anaongeza maji mpaka gujozi ameenda anaongeza maji kwa mandazi maji anaongeza mandazi hakuna maji anaweka maji nyingi mbavu kwa mandazi sasa mucho anaongeza jabati anaweka maji anaongeza maji na kwa nyingi ale bana anaweka nani akura hiyo sukari kwa duka anaongeza maji hebu mimi asaidia mimi hapa karibu anataka kwenda kwa Anataka kwenda kufanya tabia mbaya. Anaenda kujua mimi. Anaenda. Sasa mucho. Ngoja aende. Mucho. Hey mucho, amekonda hata. Madako anaga kama ya madada madogo. Haina kitu. Sasa hata mucho anaangalia mbego mbaya. Mbego mbaya. Aria sasa mucho akana mwili anakaa gara sofa. Anakaa gara sofa gazi yake anaweza luka. Yeye geti ya maana anaweza fanya. Ndio. Sasa mtu ige tu kama hii sasa kibasta mtoto mdoto anaita namna gani? Mtoto. Mtoto anaita namna gani? Mtu gani hiyo? Hiyo. Mama ndio kwa nguvu ya mtu anasikia wewe.
Mende, sasa mwiti gami ya mbata, mwiti wata alabata na gani adewa. Mwagi zangu. Aya! Aya! Uria! Halibu niya metoke wati. Uria kwa mzuri hini kwa? Aya, tulikuja kitambo. Kitambo sana wale mkija. Ukona hii kijana hapa? Hii ni mwizi. Nasikia runa uga chakula, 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 nini mbaya na chakula? Achara, mwiti, hii mwiti anagule gama tembo. Hizo. Uoni hii mwili nataka kukula. Sasa mwiti. Hii mwili lazima yukule. Sasa, unajisik. Ago shida moja, amiguti hapa agabati idama na gombala na Do naitona unagagagagagaka. Ile kijana ingine. Jetu ndogo. Ndogo hili. Jetu, ato anajua. Aya, anajua sikari. Kimucha anagonda. Ile imekonda, imekonda. Hata seja amidogo kuambia idama. Kuni mucha anagonda na kama na gani. Ile jamazi jimu kama ikulangi. Kwana una anaga kukule ukule na ile jamu. Sasa anaga mucha, anaga opposite. Unatembea. Sasa anagubele ya kutembea na opposite yake. Anatembea na opposite, unajua mtu amegonda, mtu mkubwa. Sasa yeye uni opposite ya hii. Tena yeye opposite ya hii. Ona nikuulize, ujamaa anaishi na kale kajamaa kamekonda hapo. Ah, anaishi na unaishi na huyu jamaa? Aka dogo. Eh. Kadogo hivi. Yule kale kenye kamekonda kenye uja anasema. Ako naishi na huko lakini kanapiga kula kitu kanaji. Yaani akanuni. Unijui shida yake. Anakula kama wewe? Anakula chakula mingi lakini anaoni. Hapana naona. Hapana naona. Aje. Aje. Hapana naona. Hakuna. Sasa mmoja chakula anaenda wapi sasa mimi nimegazirika? Wewe unapeleka hapo chakula. Chakula anaenda wapi? Gazi yake tu ni hewa. Chakula unapeleka wapi? Hewa nyuma tu. Nimeoria, nimekaa miaka mingi sana kama jaona huyo kijana nipo nafikiria alienda alienda kitambo bwana. E mocha megonda mocha nagagi anagazi afu anakula ugali kubwa hata agaligalo galigalo kwa afadhali na unajua nasikia ngani kakamba ni gamba gamba hiyo ni gamba ni gamba ni gamba mocha ndio maana nagonda ni bana nagonda ndio bana nagonda na ndio hiki ni mocha nagonda hiyo ni gamba unajua kiukamba hakuna hakuna maji yamekauka sasa yamekauka kama mawe ere gambani sasa angekuja mandera angekuja mandera kama yana kuja mandera angefunya na gani sasa mtu atangamia ngamia na maliza miezi kiaradha lakini hapana kunywa maji hapana kunywa maji sasa uria kwani ile ngamia yako bado iko ama ulichinja mimi ni zanga bana anasema ngamia moja mimi nilikwambia Halima halivale ugaleta mtu akaleta ngamia ule Halima ndiye alikuwa msichana wako aya malikia anajua wewe unajua nilikuwa na yeye nini mandera siku moja sasa wewe unajua Halima Halima anajua yeye Halima na gawe aje kama inaangalia yeye aje Halima mrembo mzuri hivi eh aha akareta ngamia aha eh yeye hapana fazile nguo ameta na beta hapana pangua beta yeye na mango ya adabu sasa ina vicha kila geti yote nzuri alikuwa anaonekana vizuri nyambana na beta na beta na beta banda neta rangai tena na beta rangai anabata watu anavaa nguo anabita na bana Halima Halima hapana paka hii Hapana paka rangi. Hapana paka rangi. Acha Mungu na. Hapana. Hapana paka rangi. Hapana paka rangi. Hapana. Yako wapi? Sasa Halima sasa alienda mucha lego aliyo yeye. Sasa Halima alienda banitongo siaya. Siaya. Huko siaya. Wewe unajua siaya? Siaya mimi najua. Siaya nyumbani. Wewe ndio kwao. Nyumbani kwenu ile? Kwetu. Siaya. Mucha ugali. Mucha samaki. Sasa Halima ananiambia mimi anajogo beka ugali. Anajogo beka samaki. Kitu kama hiyo. Ya anajogo beka guko. Kila kitu Halima anajua. Ya anajogo beka ngamia. Ya ni mzuri. Ngamia alijofunzia kwa ngamia anafunza kwako. Haa huyi ni yako hiyo. Kwa ngamia anakunya mwaja ngamia. Ngamia kwako. Eh? Samaki. Ngoho. Gogo. Ngoho. Gogo. Ani kuku. Goko. Kuku. Goko. Anajua. Mimi hata kuja kula gitu. Ebu kuja. Kuja kula kuku. Halima nabikio mtu gitu moja. Lakini hayo mtu anasema habana wacha Halima. Anabikia Halima. Anabikia mtu gitu anaita njera. Hata njera Mungu wallahi mtu moja. Kama anabikia wewe haye. Sasa anakuambia. Hiyo gitu akikula mara moja. Wewe habana sahau yeye. Wewe hata wewe tunaomba habana wale wewe. Sasa wewe agenda abate yeye abike wewe. Wake. Wewe hata sema haki ya Mungu mimi habana daka doka hapa mimi anadaka jukwe wewe. Wewe akwe malekea. Mimi asinagwambia haki Mungu moja haki toto doto nduli. Mimi anasema Halima toto nzuri. Kabisa. Toto nzuri. Kwa hiyo sasa hizi ulipewa mali mingi sana. Alipewa. Alipewa mimi ngamia 47. 47.
What is happening? Nikiwa na mizigo yangu nilikuwa na vitu gada gada gada. Sasa huko ibiwa. Sasa ngoja daambia wewe, wewe ngoja bana wewe bana rakisha maneno. Wewe uko na maneno nyingi kama nini? Daligalo. Ngoja sasa mtu sasa anafika namna hii stage. Sasa mtu anashangaa, "Eh, watu iko nzuri." Sasa mimi na bagi yangu mimi anambia yeye. Sasa jamii nimebeba. Sasa wanasema nashangaa kwa nini mtu wako nzuri? Wanakuja, watu wanapoka na bagi. Ile last time ukikuja na Rose ulikuwa na pepa bagi. Sasa unajua chakula kawaida inakuanga nyama ya ngamia. Nyama ya ngamia. Nyama ya ngamia. Hai.
Hiyo ndio chakula ya oria. Mimi nakulanga nyama ya mbuzi. Unataka ya mbuzi? Eh. Atuende. Si utampigia simu anitengeneze. Achana nimpigie, acha nimpigie saa hii. Pigia simu saa hii. Acha. Hello, hello Alima.